on a remix. Pull up and up on a remix. Hello, welcome to Word with SD. I'm William Osoro. When you're out there in the street and see Fatsa Matatu, do you ever take time to wonder who's behind the artwork? So today on the show, we have a legendary Kenyan artist. He's been featured on numerous shows, both locally, internationally, and even on Forbes magazine. Ladies and gentlemen, Moha Graphics. It's getting serious on this track, fam. Kwa sababu okay, mimi kitu ninajua kwa life runa fail. Fail ukiangalia hizo letters ni F A I L, first attempt in life. So always ukifail, jua kuwa you're going somewhere. Mi at that first time niki hiyo job yangu nikifanya vile watu wakuipenda. Okay, uzuri haikutoka kwa barabara. Ni pale mali ilikuwa tu mwenyewe akuipenda, pia akachochwa because pale wale watu wa kupiga rangi pale walionauni kijana mdogo alafu ni Mwarabu ataingiaje kwa hii industry ya kazi ya rangi na kuna watu wengine walikuwa and he does a good job. So baada vile watu walikataa, mimi always kuwaga na one policy, yani muamini kuwa the moment unaona kitu inakuwa mbaya ni Mungu anakuonesha kuwa hebu jaribu kitu nyingine tofauti uone kama itakuwa better. Na kwangu, when that job ilikuwa not acceptable, I thought of starting a new kind of design. That's what ndo nikaanzaga na hii mambo ya graffiti, unaona. Na sasa ndio kuja ka prevail ikakuwa the best thing in the market. Sai ni mavijana wote wanafanya hiyo, unaona. Nilianzisha kitu, nashukuru Mungu sai watu wanaifanya ni kama living yao. At a young age, quite a young age, you lost both of your parents. Yes. So, how did their death play a role in making you who you are currently? Okay, because before my parents died, I was so dependent on them. If I always think if they didn't pass away, maybe I would still be depending on them. Uh-huh. I think God made it that way so that I could depend on myself. That's what is making me work hard, because I know I don't have anyone. When things become hard, I don't have anyone to run to. It's just myself and God. Now, before you had your own garage, you worked for a couple of other guys, and then you saved for you to have your own garage. So, we're gonna save the garage. It's time to figure it out. Niki computer check. Wakati nikianza job, nikifanyaga job kwa magaraji tofauti, sikuwa najua kitu inaitwa kusave. Sikuwa ijua. Mimi nikuwa job napata, nafanya, the money I get, nakula, nasaidia home, navaa, na hiyo story inaisha. Because me, I didn't think, na at the back of my mind, sikukuwa tina goal ati kesho ndakuwa na garage au hii ndio itanilisha. At that time I was still young, I was just doing it just to get my 100 shilling, kesho niendelee niamke. Because I used to nafika asubuhi pale kwa garage, nenda mali garage nilikuwa, kuna job hakuna job, unakaa unachomwa na jua, hiyo siku imeisha na una stress. So that time mi kabla kuanza garage, it was a very funny thing because nilikuwa kwa hizo magaraji nilikuwa naendaga, always nikienda mtu ananiuliza, wewe una mali unaweza kupelekea gari? So nilikuwa na mtu ananipigia simu, nachukua hiyo gari naipeleka kwa garage, naenda kuongea na mwenye garage pale, can you help me doing this car? Then mimi ndapiga rangi, ndachora. Okay,
at the end of the day ule jamaa ndo atengeza pesa mob because atalipisha pesa mob ile pesa yangu itabaki imefinywa napata pesa kidogo. So siku moja tu nikapigiwa simu na mtu gari yake ilikuwa Embakasi pipeline kule, akaniita kaniambia nataka kuja kuchukua gari yangu unipigie rangi unichoree uninyoroshe everything. Hiyo ndio siku ikanihit. Sinichukui gari nipeleke kwangu home, niite fundi wa kunyorosha, fundi wa kusugua, fundi wa kupiga rangi, alafu mimi nichore. That's how I started. Nikafanya hiyo gari the same way vile nilifikia. Nilikuja nikaangalia because I had the knowledge how much gari uchajiwa, but mimi na ujinga yangu nikaicharge less. Nikiona sio nikicharge less, hiyo job itapotea. Nikaicharge nikaenda kuifanya. Nikaita fundi hao akanikula doo, huyo akanikula doo. Mimi kupiga rangi, siku ile gari natoka niko minus 3000. But ilikuwa a stepping stone for me because niliona the first time nilichora gari nilifail. Now the second time naanza job yangu mwenyewe, I'm starting to become my own boss, pia imefail. So nikajua this is the right thing. So the next time nitafanya a bit better. Na pole pole Mwenyezi Mungu unajua vile mimi najua Mungu ni mkubwa na Mungu aitwa tu mkubwa. Nikaanza kupata job ya next. Funny thing nikaanza kuona nabaki na ngiri 10, ngiri 15 wakati sio na pesa kama hiyo. So it was really amazing sana nikakuwa naanza kulipisha hivyo, nafanya job poa. Alafu ikafika time ule jamaa wangu akupiga rangi akakuwa na maringo, akaniambia kama simlipi pesa fulani hata kwa kunifanyia. Sasa hapo tena kazi yangu ikasimama. Ikabidi ni make sure nipige rangi mwenyewe. From that day, like 18 years ago, nilishika gani nikakuwa najipigia rangi mpaka leo. The most a client spent PMP the personal car or market? Okay, kuna magari ndogo, kuna mtu anaweza spend mpaka 150,000 for the paint job. Kuna some paints which are very expensive, zinaitwa magic paints, ni paints zina change color, different colors, like 8 colors on one car. Na bado kuna matatu zingine zinatumia up to almost 800,000 just putting the paintwork, music, fiber work, yani lighting, vitu kama hizo. Now, Ganja Farmer ndo ilikuwa like your breakthrough at 3, but then the younger generation pia kuna Ngamia. Tasmania. Tasmania ndo ile ilileta hii design ya manyanga kutengezwa pale face ya mbele. Na pia kuna ile Blacklist kwa Jabulani. Hii ndo zile gari za kwanza tulikuwa tunaleta kubadilisha vitu. Tunafanya crazy things on them. Paka saa hii watu wengine sawa wameanza ku come up because watu wengi, people used to be scared of doing things out of the normal. Na mimi always waambiaga watu kuwa normal ni very boring. Watu wekaga meno moja ya silver, mimi niliweka yote because kukuwa normal sometimes inaona gani boring. Yote ita permanent, sindi? Yangu permanent. Uwe alkumbui nini wei? Nishazwe, niko nazo 12 years. 12 years? Yes. Amazing. Watoto wangu, wala wamezaliwa, that period wanajuaga babao ni kipara, alizaliwa kipara, ndevu na meno ya simu. Una vasa mkono gani? Sa? Left. So move right. Sona, everything different. You like being different? I like being different. Now, what are people in the same industry and doing the same thing that you do, what makes Moha Graphics stand out? Uniqueness, creativity, and not repeating myself. I come up with different things. I always try and create different kind of themes every now and then. I create paint, paint effects. I just don't do normal paints on matatus. Even some small cars, I just don't do normal paints. I try and come up with different kind of paint effects, toners, yani bring new things to the market. I'm not scared of thinking. I think a lot and I do what I think. I'm not scared. That's kitu inanifamina kwa different. Me always would try to create something. I don't like associated with a group. Like the way I wear, it's totally different. Mi si vae kwa sababu ya trend. Nika not wanna trend na kitu fulani, I will not do it. Even if how good it is, I will try and bring up something itanifanya mimi nikuwe peke yangu. Ever since the introduction of Michiki Rolls, your story of Thomas Dika koma Windows Amatri and that, has that eaten into your revenue from the matatu segment? Obviously, wana kuna matatu. Yeah, kuna matatu. Kama hiyo gari ya orange kwa hapo na ni private.
hiyo orange kwa hapa nje ni private, hii shaki kwa hapa nje ni private. Hakuna mtu anaingiza gari kwa matatu saa hii. And right now, if you had a chance to speak to the government in regards to the same, unaweza waambia nini? Okay, mimi kitu moja naweza sema. Ndio, mimi nafanya matatu, but bado unajua mimi kazi yangu ni workshop, nafanya magari ndogo, everything. Mimi sijakuwa affected sana because gari matatu kikuwa hakuna nafanya gari ndogo. But kitu mimi na niuma ni nini, unajua ni vijana wengi sana wafanya kazi ya matri. Government imefanya vijana wengi sahihi wa kujua mawe. Napigiwa simu na vijana wengi, mwa huko na job. Ndio uwezi alika kila mtu because hata wewe una overheads. Lazima ulipe rent, ulipe stima, ulipe wafanyikazi. You cannot employ everyone kwa hiyo market. The only thing mneza ambia gava, uangali vitu ina make sense. Kuchora magari, mastika, does not affect mambo ya accidents na nini. Ndiyo walisema tuchora kwa vio ya nyuma ni sawa. But ilifika mahali pako kisema zile vio za kando. Lakini sawa atoki wauliza wakika kwa matatu kubu, kama ina stika ya juu, swata chomu wanajua. Sasa imefika mahali paka kwa mabodi wakitengeza gari wanaweka mabati. Na hiyo is very very risky because gari itakuwa na moo, itakuwa na heat zaidi. So sasa government ina push watu wengine wa improvise vitu zita affect raia wa kawaida. Going through all your past interviews, you've never stopped mentioning God. You seem to be a very spiritual man. Is that so? Walai ni Mungu peke yake. Ni Mungu peke. Vila tu watu wengine naona gari ni kama Mungu peke. Walai ni ukweli, mi bila Mwenyezi Mungu singekuwa hapa. Because mi nikikwambia experience nimepitia nikiwa young, I don't think ningefaa kuwa hapa. Ni grace ya Mungu imenifikisha hapa. Mi sikuwahi siku moja fikiria ati mimi naweza somesha watoto wangu. Mi because nilikuwa naona mimi pesa mingi nilikuwa naweza pata ni soo mbili, soo tatu. Hiyo ndio pesa mingi. Sasa hii nashukuru Mungu, walai I get kitu natamani. Even if I work so hard for it, but wala inapata. Sikosi because Mwenyezi Mungu peke yake ndio amenifikisha hapa. Sijai chukua handouts from anyone ati nijisongeshe. Mwenyezi Mungu ndio anafanya mimi. Things just come their own way. Mimi sikuja nikifuata nota safari kwa mnashanga mimi. Wanambia hey, wewe. Ile wakati ya Forbes walikuja kuninterview katu vile nyinyi. Alafu kaniambia we're going to put in a magazine. European magazine. Kidogo naona napiga simu, I think we'll put you in Forbes. I think because guys love your story. Naona ni Mungu peke yake. Nani anaweza kufanyia hiyo?